Amen.
Esatu. Esatu. Mwena kam Daniels. Mwalise. Wapepa. Ari. Mwena Redelebo. Redelebo ari. Wapepa. Mtuare Emichitumo. Mwena Kemoka. Kemoka ari. Wapepa. Emichitumo. Mwena Blakarebo. Blakarebo ari. Wapepa. Esatu. Mwena Amazi. Amazi wei ari. Wapepa. Alikumi pili. Baya Amazi. Ema asoseka na liambia chikepe. Nwe mwaza na chana dasu. Nenyani za kusekia, uliwa nolini mchana uma akela na avu mbia. Pia. Na inga mwakute wakana mwe kubia haka ufumatia. Mchana uya kama umami ya uye nkwa. Kati hapa sila beti yelena chikolo. Usifi ya lipepo. Kutisina sedi za kwenye kwa beti yiki. Atena avu mbia, tebu na. Eja. Nyeba la bache. Atena avu weli na mwe kute. Avu ya kute. Avu ya Ni mwana wa Musa ni sema kusema zizi mwana wa Mungu. Huwa sasa ni mwana wa Mungu. But
kia. Wanasa ni kwa mwema kwa lata msalwa. Ara. Kwa msalwa. Wako kwa kasa lende. Ii, sasa kwa kasa. Juhi ya kata ina mbi. Wano na wakaru. Anyemi isani wano. Anyemi mkaka. Ii, matakati. Na wakaru. Wa mvuka ni bale kali kasoma isa so kwa ndio msaya sana na kama sasa ni bale isa tu sala owe de data owe de afroma yo wasana ni zile kwa mzini si so mama wewe na top 2 kuli na tena si okolo ya mwenye matimu yangu wa kwa kwa kasa ni wa ndika ye bale kwa kali sio ndiye bale eh shuru shuru top 2 msaya sana na kwa kumbi tano kutuna na usara wa kumbi ndio ni kuanza mtu mlamba wa kule hicho. Kanyalize kumusaji wa mkuru, uliago tunde miaka chendamu yeti, chendamu yeti amu, na hengu ukula. Ukula. Banabana, ukula. Chetini inga, nemiwa nilukula. Kulila. Misi kunyo, umake mniwa kisinga kikamuli ya mnini. Zitia. Mnini, kanake mniwa kisinga na kuzinu. Ya lusungu. Ilawa kumanyi lusungu. Mniwa kisinga na kuzinu. Jireke. Walewa sante kupa unsaba na kukuma kuli yangu. Bama nila. Na yatu mkumanyia. Kama nita yungiru lukati. Andwa sausa wa singa. Mbuke baso ma. Awa ni baso mamaya wafuruma kulikumugie. Kwa hivyo kulie. Na hivyo ya kuwa sama. Awa ni baso ma. Na hivyo baso mamigigi. Oma sanga. Wale sa. Osama pausa. Kulia. Yaku pausa likumiyango yungiru lukanda. Tikrimi ya mama. Sika hivyo kwa hivyo mani. Hivyo kwa hivyo ya. Pausa hivyo kwa hivyo ya mkile nga kwa mama. Pausa hivyo kwa hivyo ya mkile. Kakila yo kero lukana isa pisa. Yela liku. Kari sinde. Kwa chishira kala ingina muna. Yela liku. Sasuru ingi mazutumala kuwaza. Ate kujuliwa. Ha! Nika kuwaze! Kukua matuna hawe. Ah, zena kano soma. Eh, sasuru ingi. Ya kuwomi kame sasura ingile. Yukilo ya hai hivite. Awe yeso sawa kwenye nanyo kuchiloko. Ema ya. Kame sasura ingile. Nekana we. Wakate ki. Kolo zene baya uke kola. Musili wala wakate ki. Kaya kumbi. Nase. Kame na hape tene nyo mkongoti. Kati mkwe kori pa mso uzo mwa ya. Ya mwila punya mtis. Yukwe pike. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Oh, I forgot my phone. I'm sorry. Yeah, manuo.
Oh,
Okay, but don't say I'm going to miss. What do you guys are going to do? I'll get my time. I would not do of Zimbi Zimbi. What I don't see the Zimbi for now. I don't know. Yes, B. Was it a
katunde ngule ha mukasala na ichi tukatukende okola eh tufulume bweru tunwemwe yo kunywa ya pere tunywa tudawa nini nasamba sasa ate chitokola ye kabatu kole atukole ya mafulume bweru ne kamilia Set your sign.